Asante sana. Atoi muru morega. Morega morege. Como haría de eso, dinamo jimene. Como de eso, que es el magisterio. Na kwenye ya kunene. Kukieta kumumoya kutasia inu. Pesa ya umma iwe ni ya kuwasaidia kwa maslahi yenu
na pia kufanya wachache mabilionea wakuja kumpatia hela tatu. Tunataka pesa yenu iwe ni ya kuwafanyia kazi. Sisi leo tunaambia vijana wetu ambao hawana ajira, inawezekana upate ajira. Maisha yako inaweza badilika. Tunaambia wamama wote, inawezekana maisha yako inuliwe. Tunaambia wababa, inawezekana maisha yako inuliwe. Lakini ndivyo tufanye hivyo, lazima tuweke kura zetu kwa kikapu moja. Tujiulize, hizi timu mbili ziko, timu gani unaweza amini? Angalia timu ya Raila na Karua. Watu wamepigania haki za Wakenya maisha yao yote. Mimi sijawahi kuwa kwa serikali kwa miaka zaidi ya miaka 10 sasa. Lakini wewe ni mshahidi wangu. Unanisikia nikikutetea hata kushinda wengine wamekalia viti. Sio ni kweli? Kwa hivyo unajua tukiingia kwa serikali, kazi yako tutafanya, sio tu nafasi ya madaraka tunatafuta. Tunatafuta nafasi ya kuboresha Kenya. Mimi nataka kuwakumbusha kitu kidogo tu. Wakati nilikuwa waziri wa maji kwa serikali ya Kibaki, nilifanya kazi, nikaboresha sekta ya maji. Na nikafanya kazi pia nikiwa waziri wa sheria. Kwa hivyo mnaelewa mimi ni mchapakazi. Huyu ndugu yangu Munya, juzi tu amepatiwa wizara ya agriculture na Rais Uhuru Kenyatta. Amechapa kazi, amenyorosha sekta ya majani chai, ananyorosha ya kahawa, ya maziwa. Huyu ni mchapakazi. Mkituona kwa timu ya Raila, mjue iko wachapakazi. Na ndugu zetu wengine, ama wote mnaona ni wachapakazi. Raila mwenyewe akapatiwa wizara ya barabara. Barabara zilikuwa zimezoroteka. Akaanza kufanya repair mabarabara mapya. Hata zile barabara kuu naona Kenya hii leo. Mchoro mwenyewe ni yule Raila Amolo Odinga alifanya hiyo wakati. Akasifika. Akasifika sio Kenya, Afrika nzima. Mpaka akaitwa na African Union. Leo hii yeye ndio mtaalam wa infrastructure katika Afrika mzima. Wapinzani wetu waulize zile nafasi wamekuwa nazo kwa serikali, sifa gani wakapata hata kwa kijiji? Kama ni moto ya ufisadi inawaka kila mahali unapitia, hiyo si serikali itakusaidia? Manake kila huduma inahitaji pesa. Pesa ikikuliwa yote kwa njia mbaya, ikiporwa, ikiibiwa, mahitaji yako haitashughulikiwa. Tofautisha ndugu yangu ahadi tupu na ahadi ya ukweli, ile itakuja kukusaidia. Ngomwera gaterere andu ali muru ona mesie itodo isiana sito ne kurani. Omothe gutire mundu urenda gitiona gya president oimete bururi ungi ithuothe turi a Kenya twi ciana cianyu. No tukirore wega umenye kana ungituma nduka-ini na mbeca na gagacoka na mwana ungiurira na kuu ukanengera mwana wira uria angika atia angihota. Ndakwira warora na njira ya kihoto kana kihoto uria tugaga kuria gicugu. Guti timu ingi ukuona tigeno ya Raila na Karua. Na tunasema heshima, heshima si utumwa. Tuheshimiane. Uniheshimu ni kuheshimu. Nikiwa na mkutano yangu uheshimu, ukiwa na yako ni heshimu. Hawa watu tukiwapatia maneno wako na ubongo ya kutosha kuamua. Usijaribu kuamulia watu na kelele kelele. Tumesikizana hiyo? Jambo la mwisho kabisa, ukiwa na maono tofauti ni haki yako. Lakini mimi sitachoka. Leo tumekuja kupanda. Kesho tutanyunyuza maji. Kesho yake tutapalilia. Tutakuja mpaka tusikizane, hatuchoki. Na kwa hivyo, lala na hiyo maneno leo.
kesho yake turudie hii maneno. Kabla ya kumaliza, nataka ku acknowledge dada zangu. Wengi wao walikuwa wametajwa, lakini Daktari Florence Mutua, na sijui umeenda wapi Florence Mutua, ambaye is the current women rep kule Busia, ako hapa na sisi. Na hawa wote wametajwa mshawaona. Azimio si ya Mlima Kenya peke yake, ni ya kila mahali Kenya. Na watu wamekubali, sisi tu ndio hatukuwa tumeamua. Ndugu zanguni, mumeamua tuwe kwa azimio la umoja. Mumeamua. Nikisema azimio sema inawezekana. Azimio. Azimio. Inawezekana. Azimio. Inawezekana. Asanteni sana, tutarudi.